na bimku anakualika katika mkesha wa kuaga mwaka 2022 na kupokea mwaka mpya wa 2023 na bimu wa Mungu aliyepewa Moya Musa atatumika na Mungu kwa njia ya kipekee kwa kukufungulia mwaka wako wa 2023. Mwaka wa 2023 utakuwa ni mwaka wa mwangaza wa Mungu, yani mwaka wa utukufu wa Mungu. Je, jamii yenu ilinyang'anywa mwangaza na utukufu wa maisha yenu na kujengewa madhabahu ya giza? Ndio maana mnanyongwa usiku. Magonjwa, kukosa kazi, kukosa pesa, kukosa mafanikio, kuvamiwa na waganga na wachawi. Nabii wa Mungu almaarufu Fimbo ya Musa ameinuliwa na Mungu kwa ajili yako. Viwete wametembea, viziwi wamesikia, na magonjwa sugu yanapona, na wenye kuonewa na muongo shetani wamewekwa huru kwa jina la Yesu. Usikose nafasi hii ya kubadilishiwa maisha yako na nabii wa Mungu Jeremiah Kioko, maana atapitisha kila mtu kwa madhabahu matakatifu ya Mungu ili kuharibu madhabahu ya giza, maana maisha yako yataangaziwa na utukufu wa Mungu mwaka mzima kwa jina la Yesu. Roho ya kifo na ikanzo, roho ya divorce na ikanzo, roho ya kuishi vibaya na ikanzo. Ni tarehe 31 Desemba hadi mwaka mpya tarehe 1 Januari mwaka mpya wa 2023.